kichwa. Nimekubali. Nimekubali. Wito. Wito. Nimekubali. Nimekubali. Mafuta. Mafuta. Nimekubali. Nimekubali. Manto. Manto. Ya kuwa bishop. Ya kuwa bishop. Na apostle. Na apostle. Wa power of Christ ministry. Wa power of Christ ministry. Dunia nzima. Dunia nzima. Ewe Mwenyezi Mungu. Ewe Mwenyezi Mungu. Unisaidie. Unisaidie. Kutekeleza majukumu. Kutekeleza majukumu. Unayoweka. Unayoweka. Mikononi mwangu. Mikononi mwangu. Unipe nguvu. Unipe nguvu. Za kutembea. Za kutembea. Katika utakatifu. Katika utakatifu. Na nguvu zako. Na nguvu zako. Wakati nilipiga magoti. Wakati nilipiga magoti. Kumetabiriwa. Kumetabiriwa. Mambo mengi. Mambo mengi. Juu yangu. Juu yangu. Nyumba yangu. Nyumba yangu. Na kanisa. Na kanisa. Napokea yote. Napokea yote. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Mimi. Apostle. Apostle. Bishop. Bishop. Joel Maina. Joel Maina. Nimekubali. Nimekubali. Hata shida. Hata shida. Zinazoandamana. Zinazoandamana. Na wito mkuu.